Kisii wanaendeleza msako wa majambazi waliodaiwa kumteka nyara na kumuuwa kinyama mwalimu aliyestaafu katika eneo la Mugirango Kusini huko Kisii kabla ya kutoroka na shilingi 1058. Inasemekana kwamba mmoja wa majambazi hao alijifungia ndani ya nyumba ya marehemu bila yeye kujua na baadaye kuwafungulia wenzake kabla ya mauaji hayo. Nampisha Crispin Otieno atusimulie zaidi. Tunawasili katika kijiji cha Eburi kililoko Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii, mwendo wa asubuhi. Hapa ni majonzi na huzuni. Familia ya Nicholas Nyaribo inaomboleza baada ya majambazi kufika hapa siku ya Jumamosi na kumuuwa Nyaribo ambaye alikuwa mwalimu aliyestaafu. Usiku huo, majambazi watatu waliokuwa na silaha walifika katika boma hili mwendo wa saa 3 usiku mvua ilipokuwa ikinyesha. Marehemu na mkewe ambao wote ni walimu waliostaafu ndio waliokuwa nyumbani. Ali Sarange ambaye ni mkewe marehemu anasimulia aliyoyashuhudia mikononi mwa wahuni hao. Waliingia ndani ya rumu watatu, wakaniomba pin, nikawapatia, wakanitishia, wakaniambia unataka tuwaue wote. Nikawapatia pin, nikawapatia namba ya simu, wa transfer pesa kutoka kwa simu yangu 1012. Wakachukua simu zangu mbili, walichukua sota, walituacha bila simu. Inadaiwa kuwa huenda majambazi hao walikuwa na ufahamu kuhusu fedha za kustaafu walizopata wiki jana. Tuambia kuna pesa, wakaniuliza unasema una pesa na unanunua mahindi. Simu saa ilikuwa Jumatano kwa benki akaleta pesa. Our father was brutally murdered on Saturday evening. He was having his meal with our mother, taken from the house and hacked to death. Kufuatia kisa hicho, wakazi hapa wanalalamikia uvamizi wa mara kwa mara. Mama yangu ni mzee, ni mgonjwa, alikuwa anategemea tu huyo mzee. So inamaanisha wale wamemtoa wanataka hata yeye aende. We are calling on the able security agencies and the government at large. Our MP Silvana Sosoro, the able DCI at Nyamarambe, at Moticho. Please help us. People in fear. This unfortunate, very unfortunate incident, which we have launched investigation so that we can arrest the perpetrators. Mwili wa marehemu umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Tabaka, Mugirango Kusini. Hiki ndicho kiatu alichokivaa marehemu Nyaribo kabla ya kuuawa kinyama na majambazi hao. Hapa ikiwa ni mita moja tu kutoka ndani ya nyumba yake, familia yake pamoja na wenyeji hapa wakiwa wameachwa na maswali chungu nzima, ni kina nani waliokuwa na nia ya kumuua mwalimu huyo aliyestaafu. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Eburi, Mugirango Kusini.